subhanahu wa ta'ala. Sasa hii muraqabatullah ni wewe kufanya ile inaoitwa ma'iyatullah. Ma'iyatullah ni wewe kuweka itikadi kali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ma'aka aina ma kunta. Watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taquma wa taqallubaka fi as-sajidin. Tawakkal kwa maana tegemea, kumtegemea Mwenyezi Mungu mwenye sifa. Wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim, azizi mshindi mwenye nguvu, rahim mwenye sifa za huruma. Alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe. Hina taquma, pindi unaposimama kwenye masala yako swala, unaposimama. Wa taqallubaka fi sajidin, kugeuka geuka kwako katika sijida yote. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaraka. Kwa kuwa nini? Mwenyezi Mungu uko pamoja na nyinyi popote. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatan illa huwa sadisuhum. Popote ulipo, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Sasa mwenye kuweka itikadi hiyo, ndiyo hii inaitwa muraqabatullah. Sasa ukiwa na muraqabatullah, si wepesi kumuasi Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Haisikiliza kwenye hii kilma cha kwanza tu Ali kusema al-khawfu min al-jalili, ikapatikana muraqabatullah kwa upande wa sahabatu Rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Huyo huyo Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, siku moja apita kwenye safari, ni Ibn Umar, Abdullah bin Umar bin al-Khattab, akamuona ghulaman yar'a ghanaman, kijana anachunga mbuzi. Katika kuchunga kwake mbuzi, faqala lahu, Ibn Umar akamwambia, tabi'u min hadhihi al-ghanami wahida, utauza kutokamana na mbuzi hawa kuniuzia na mimi mmoja. Yani kama Ibn Umar umtaka huyu mtunga amuuzie mbuzi mmoja. Faqala, ule kijana akamwambia, innaha laysat li, mbuzi hawa si wangu mimi, kwa hivyo siwezi kukuuzia. Faqala, Ibn Umar akamwambia, qul li sahibiha, mwambie mwenye mbuzi hawa, mwambie mtajiri wako, inna dhiba akhadha minha wahida, mbwa mwitu amenitukua mmoja. Mafhum, mwambie tu mbwa mwitu amenitukua mmoja, khalas ataamini, kwa sababu wewe wachunga porini, ajulikana kuna mambwa mwitu masimba, wewe niuzie. Kisha mwambie tajiri yako kwa kuwa mbwa mwitu amenyakua mmoja. Faqala al-abdu, ule mtumwa akamwambia Ibn Umar, nataka ufahamu ya kwamba kuwa Ibn Umar ni mmoja kati ya masahaba tena wakubwa wakubwa. Akamwambia, fa aina Allah, ule rai ya ghanam akasema fa aina Allah, akamtajia hivi, fa aina Allah, uko wapi Allah? Alipotajiwa hivyo, fakana Ibn Umar yaqul, Ibn Umar akawa anasema, baada dhalika, ila muda, kwa kipindi kirefu, kila akikumbuka kile kisa, Ibn Umar akawa naye kukariri aina Allah. Sasa ikawa swala hili Ibn Umar ameliweka kwenye ulimi wake kila endapo yeye, aina Allah. Sasa ile aina Allah huja akakihudhurisha kile kisa ya kwamba nilimjaribu yule kweli, mathalan ikiwa alikubali, na hapo hapo mimi nikamchukua ule mbuzi, ingekuwa kweli mimi nimejipiga chenga kinamna gani. Lakini angalia alipomwambia aina Allah, akaliweka sasa kwenye akili yake kila endapo, aina Allah, aina Allah, na kila akijiuliza uko wapi Allah, tayari amemweka mbele, ataweza kujikinga kwa kila yovu.
kila kita kakufanya jambo ovu, yeye hawezi kulitenda kwa sababu amemweka Allah mbele yake. Hii ndiyo muraqabatullah. Imetokamana na nini? Hii muraqabatullah imetokamana na Ali kutafsiri hofu ni kumuogopa Jalil, na Aljalil kuwa na hofu kwake mpaka ufanye ile kitu kinachoitwa muraqaba. Suala ni kwa kuwa sisi muraqabatullah tunao, chukua visa kwanza. Angalia muraqabatullah Ibn Umar, tayari hapo ashaonyeshwa Allah na akamweka kwenye moyo wake na akawahukumbuka aina Allah, aina Allah. Basi hapo takuwa na tahadhari kwenye jambo lolote. Mwakumbuka yule alomuandama binti ya ammi yake kwa kuntaka kikitendo, mpaka kukatokea la kutokea katika ule ukame, ule binti akawa na mahitajio, akamwendea yule yule ambaye alikuwa akimfukuza siku nyingi sana kwa haja, na ule bwana akaona hivi sasa ndiko kupata, huu nimemwandama sana mimi. Akamwambia siwezi kukusaidia mpaka unimakinishe mwili wako. Akaridhika kwa sababu ya shida. Wakaenda faragha. Walipoenda faragha, kukatolewa nguo ikawa hakuna lililobaki kati ya ule bwana na ule binti isipokuwa nkunchenda tu. Manake faragha tayari washajiandaa kumfanya tu haki. Ule binti hapo hapo hofu ikaja, na hofu ilipokuja akawa na ile muraqaba. Akasema moja kwa moja ittaqillaha, alintajia hivyo tu ittaqillaha. Ittaqillaha nche Mungu, sio hiyo takwa alkhawfu min aljalil. Ittaqillaha, muogope Mungu na usiuondoshe wana mwali wangu mpaka kwa haki yake. Aliruka ule jamaa, aliruka akavaa nguo moja kwa moja, akaachilia mbali, akamwambia binti, hiki kiwango nilichokupa kichukue. Hakumlazimisha kumrudishia, kichukue khalas, akatoka. Sasa sikiliza natija ya khaufu ambao imetangamana na hii muraqaba. Walikwenda kupatikana na matatizo, na mumeona toka mifano ya jana kwenye kuthubutu ucha Mungu, kihakika hatimaye huja natija kubwa sana. Nkana ule ngamia hakuwa dhamiria, waman yattaqillaha yaj'al lahu, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiatihi wa yu'dhimu lahu ajra. Zote ni natija zimepangika tu kwa mtu kufanyaje, kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na muraqaba. Huu bwana alikwenda kufinikwa na jabali ya Hiba. Alipofinikwa na jabali, yeye na wenzake, hakuna kutoka shekhe, ni mauti haya. Katika kushauriana akasema, hatutawasali kwa Mungu, kila mmoja kwa salihu amali. Salihu amali, mtu atawasali kwa Mungu kwa amali aliyoihakikisha kwamba kwa hii nimeifanya, sina wasiwasi nao, nimeifanya moja kwa moja lillahi tabaraka wa taala. Kila mmoja kanena lake, ni maarufu, ni kisa kirefu. Lakini katika mmoja kusema, mimi nilikuwa na wafanyikazi, wakafanya kazi, kawapa mshahara wake, mmoja akasahau kutukua mshahara, akaenda zake, kakaa kwa muda, kisha akatokea kwa miaka fulani, ikawa ule mshahara wake shehe umekuwa mwingi, mbuzi wengi, ng'ombe wengi, kama ngamia wengi, kwa sababu niliwafanyia biashara. Alipokuja, mimi nilifanya kazi kwako, kasahau mshahara wangu, nimekuja kuchukua. Akamwambia, haya mali unaoyaona yote ndio ule mshahara wako. Ule bwana sema, bwana tusichezeane. Sasa kwa nifanyie stizayo. Manake ajue ilikuwa kitu chake kidogo tu. Akamwambia, hapana, na kuhakikishia huu ndio mshahara wako, kwa sababu niliuzalisha, nikaufanyia kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi kwa kipindi ulichokosekana. Sasa chukua haki yako. Akampa haki yake yote, asibakishe hata mwana mbuzi mmoja. Akamwambia, Mola wangu, ikiwa mimi haki hii na faida iliyopatikana nilimwachia mwenyewe kwa ajili yako na kwa ajili ya kukuogopa wewe, tupe nafasi tuokoe na jabali hili.
billahi alaikum, jabali jip likajikita lakini wakawa hawawezi kutoka. Hapa chukua faida, mambo ni mengi.